Hello na karibu katika video number 7 ya mjasiriamali wa mtandao, kipindi ambacho tunaonyesha jinsi ya kutumia mtandao wa internet kuweza kujenga biashara au jinsi ya kutumia mtandao wa internet kunasa wateja katika biashara yako. Kwa jina naitwa Dr. Said Said na mimi ni mkurugenzi wa kampuni itwayo Online Profits, kampuni inayowasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video ya leo nitazungumzia mambo 10 unayohitaji kufanya katika tovuti yako, website yako, kuweza kunasa wateja, au vitu 10 vya kuzingatia katika website yako kuweza kunasa wateja. Lakini kabla sijaanza video yangu, hakikisha umebofya kitufe cha subscribe na vile vile umebofya kengele ili usipitwe na video nzuri kama hii. Na nakuhakikishia video ya leo utakuja kusikia vitu ambavyo maisha yako hujawahi kusikia. Kwa hivyo nipe masikio yako na nisikilize kwa makini, kwa sababu ukielewa vitu 10 hivi utakuwa unaweza ukaingiza pesa kupitia tovuti yako kila siku. Wewe mwenyewe utakuja kushangaa. Okay? Kwa hivyo mambo 10 ya kuzingatia katika website yako ili kuweza kunasa wateja. Kwa hivyo jambo la kwanza la kuzingatia ni kitu ambacho tunaita the 5-second rule. 5-second rule, yani sheria ya sekunde 5. Now 5-second rule inasema kuwa inamchukua mtu sekunde 5 kuamua kubaki au kuondoka katika tovuti yako. Kwa hivyo mtu akishafungua tovuti yako ana sekunde 5 ya kuamua nibaki kwenye hii tovuti au niondoke nitafute tovuti nyingine. Okay? Sasa ndani ya sekunde 5 unatakiwa uweze kumwelezea yule mtu wewe ni nani, unafanya nini, unamfanyia nani, atafaidika vipi kutokana na huduma unayotoa kwake. Okay? Na hapa kitu cha kuzingatia vile vile cha muhimu sana ni kitu ambacho tunaita USP, au kirefu chake manake unique selling proposition. Tofauti yako na watu wengine wanaotoa huduma kama unazotoa wewe ni nini? Kitu gani kinakutofautisha wewe na wenzako? Okay? Kwa mfano sisi katika tovuti yetu tumeandika tunawasaidia wajasiriamali wa Kiafrika kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Tunawasaidia wajasiriamali wa Kiafrika kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Kwa hivyo sisi ni nani? Kuna logo yetu pale Online Profits inasema sisi ni nani? Mnafanya nini? Tunawasaidia wajasiriamali wa Kiafrika waweze kufanya nini? Kunasa wateja kwenye mtandao. Kwa hivyo hapo ndani ya sekunde 5 ukishaelewa sisi ni nani, tunafanya nini na tunawafanyia nini na watafaidika vipi na huduma yetu. Jambo la pili unatakiwa kuwa nayo tunasema clear call to action. Clear call to action. Call to action ni nini? Wewe unataka yule mtu anayetembelea tovuti yako afanye kitu gani? Kwa hivyo tukishamwambia sisi ni nani, tunafanya nini na utafaidika vipi, then kwa hivyo yule mtazamaji wako afanye nini? Kwa hivyo pale tunaweka button, tunaweka kitufe kikubwa, bofya hapa kujifunza namna ya kufanya hivyo. Kwa hivyo tumesema tunawasaidia wajasiriamali wa Kiafrika kutumia mtandao wa internet kunasa wateja, bofya hapa kujifunza namna ya kufanya hivyo. Sijui kama tunaelewana. Okay? Kwa hivyo call to action ni muhimu sana. Na kila biashara ina call to action yake. Kama upo katika kampuni ya tour, call to action ni kubook kwa ajili ya safari. Kama una miliki hoteli, call to action naye ni kubook kwa ajili ya kulala katika hoteli yako. Kama sisi website yetu, call to action yetu tunataka a subscribe, ajisajili ili sisi tupate taarifa zake, jina na email yake ili tuweze kuwasiliana naye. Kwa hivyo kila biashara na call to action yake. Kama una e-commerce, unauza bidhaa kwenye mtandao, call to action ni kununua bidhaa au bidhaa unayouza. Okay? Jambo la tatu unalotakiwa kuwa nayo ni tunaita social proof. Social proof manake inabidi aone kuwa umewasaidia watu wengine kupata mafanikio au ni mtu ambaye unajulikana. Kwa hivyo yule mtu kumbuke kuwa hakujui, hakupendi na hakufahamu. Kwa hivyo unataka kujenga trust kwake.
Na ili kujenga trust kwake inabidi umuonyeshe, sikiliza, wewe sio mtu wa kwanza kuzungumza naye, tumewasaidia watu wengine tofauti tofauti. Mfano wa social proof, kama mimi social proof nayotumia, nimeonekana ikisha naandika, nimeonekana katika gazeti la Guardian, nimeonekana katika gazeti la Arusha Times, nimeonekana katika TV ya Island TV, nimeonekana same to katika media tofauti. Kwa hivyo mtu akiona vile anajua, ah, huyu jamaa ni mtaalamu, anaelewa anachokizungumza. Au kama uko katika biashara ambayo unawafanyia watu project, unaweza kusema tumewafanyia project kampuni fulani. Kwa hivyo kama kuna kampuni ambayo ni maarufu umewafanyia project, na wao ukiona, okay, umewafanyia hawa, kwa hivyo inajenga ile imani, inajenga trust. Social proof ya pili ni ushuhuda. Watu kabisa wanaandika ushuhuda. Nimefurahi sana kufanyiwa project hii na Dr. Said. Kazi yake ni nzuri sana. Imenisaidia biashara yangu, bla bla bla. Kwa hivyo anatoa ule ushuhuda. Okay? Kwa hivyo hilo ndo jambo la tatu. Jambo la nne ni kuzungumzia products na services zako. Unatoa products gani na services gani. Na muhimu zaidi ni kuzungumzia benefit ya product na service yako. Yani product na service yako inaleta manufaa gani kwa mteja wako. Sio features za products na service. Kama unauza laptop, siseme ina RAM, sio tu kusema ina 2GB RAM, sijui processor speed yake ni ngapi. Yule mtu anayenunua laptop haelewi. Unamwambia laptop hii itakusaidia, ina speed kubwa, unaweza ukafungua mafile mingi kwa wakati mmoja. Kwa hivyo inabidi uonyeshe benefit, faida kwa yule mtu anayeangalia. Okay? Jambo la tano ni kuwa na blog. Blog ni muhimu sana. Why blog ni muhimu? Kwa sababu blog unapata kumwelimisha mteja wako mtarajiwa. Samani natoka na majasho, niko kwenye mazoezi hapa. Kwa hivyo blog unakuwa unamsaidia kumwelimisha mteja wako mtarajiwa. Kama hii video unayoona sasa hivi, huu ni mfumo wa blog ambayo tunaita vlog, video log. Natumia video kukuelimisha, vile vile nikiwa kwa maandishi, natumia maandishi kukuelimisha. Ile ni blog, inajenga trust kiurahisi zaidi, watu wanapata kukuamini, na mwisho blog yako unaweza ukatoa offer. Okay? Jambo la sita ni kuwa na kurasa ya contact us, watu wakapata kuwasiliana na wewe. Jambo la saba ni kuwa na kitu ambacho tunaita ni landing page. Landing page ni kurasa moja ambayo unatumia kwa ajili ya kukusanya taarifa za wateja wako watarajiwa. Nakwambia hakuna web designer kwa Tanzania, ni wachache sana labda wanafahamu hili jambo, lakini mimi binafsi ni jambo ambalo limeniletea wateja wengi kuliko jambo lolote, ni kuwa na landing page. Kuwa na kurasa ambayo inakusanya taarifa za wateja wangu, mtu anaandika jina lake na email yake. Ikisha natumia email kumarket bidhaa au huduma ninayotoa kwao. It is very very powerful kuwa na landing page. Lakini ili mtu akupe taarifa zake, ni muhimu sana, sio ni muhimu, unatakiwa kumpa kitu cha zawadi ili na yeye akupe taarifa. Kwa mfano, mimi nimetengeneza landing page ambayo inaonyesha wateja wangu jinsi ya kutumia mtandao wa Facebook na Instagram kunasa wateja. Kwa hivyo nimekuwa na kurasa ambayo imeandikwa darasa bure jinsi ya kutumia mtandao wa Facebook na Instagram kunasa wateja, andika jina lako na email kuhudhuria darasa. Kwa hivyo mtu anaandika jina lake na email, na kurasa inayofuata anapata kuona video ambayo inamfundisha hatua kwa hatua jinsi ya kutumia mtandao wa Facebook na Instagram kunasa wateja. Okay? Namba nane ni kitu ambacho tunaita email autoresponder. Ili uweze kuwasiliana na wateja wako, kuna software anatakiwa uitumie, inaitwa email autoresponder. Na hiyo software inakuruhusu wewe kuweza kuwatumia watu wengi email. Kwa mfano, mimi nikituma email moja inawafikia zaidi ya watu 2000 kwa mpigo. Kwa hivyo inanisaidia mimi kuweza kuwasiliana na watu wengi, na kama nina offer inakuwa naweza nikauza just kwa kutuma email moja. Very very powerful. Point number 9 ni email series. Okay, kwa hivyo hapo nimeongelea software. Sasa
emails, email series ndio unakuwa unazipangilia zile emails za kuwatumia, hutumi promotion tu, unatuma email zenye kuwaelimisha. Kwa hivyo katika email tano labda nne zitakuwa zinaelimisha, moja unatoa offer, nne unaelimisha, moja unatoa offer. Very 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 powerful, okay. Na ukituma promotion peke yake watu watakuwa wanakukimbia, watakuwa hawafungui email zako. Lakini katika email zako una address problem yao, unawauliza, unawahoji una tatizo gani katika biashara yako, unataka kusolve kitu gani, wakakujibu. Then baada ya kuona ile problem walokuwa nayo, unatumia email ambayo unaonyesha solution ya problem yao. Na point ya kumi, tano mara mbili, okay, kumi ni traffic. Okay, ukiwa na website na website yako haipati traffic, haionekani na watu, kwa hivyo hizo point zote tisa hazina maana. Traffic ni muhimu muhimu sana. Lakini traffic unapataje? Kuna traffic aina mbili, kuna ya bure na kuna ya kulipia. Ya bure, tuna kupata traffic ya bure sana sana ni search engine optimization. Inabidi una optimize website yako kwa ajili ya kupata traffic ya bure, au unaweza ukatumia forum kama Jamii Forum, ukaandika makala katika Jamii Forum, ikisha kuweka link ya website yako ili watu watembelee website yako. Lakini traffic ambayo nzuri sana ambayo itakupa faida kwa haraka ni traffic ya kulipia, na ninakushauri utumie traffic ya kulipia kwa sababu utapata results haraka na haikost pesa nyingi kama watu wanavyofikiria. Kwa mfano, unaweza ukaspend dola tano Facebook, ambayo dola tano ni kama 12,000, ukapata traffic ya watu 500 mpaka 1,000 katika website yako. Kwa hivyo kwa traffic hiyo unaweza tuseme hata ukauza product moja kwa traffic hiyo, na product moja tuseme na kuingizia 100,000. Kwa hivyo umespend 12,000, umeingiza 100,000, na kama una spend dola tano kila siku, that means unaingiza 100,000 kila siku. Sasa je, ukipata faida kama hiyo, ni faida nzuri sana. Umespend 12,000, umeingiza 100,000, zaidi ya karibia mara 10. What if ukispend dola 50 utaingiza ngapi? Utaingiza milioni. Kwa hivyo unaweza kaingiza milioni kwa siku, kwa sababu ushajua nikispend kiasi fulani naingiza kiasi fulani. Kwa hivyo hayo ndo mambo kumi ambayo unatakiwa kuwa nayo katika website yako ili kuweza kunasa wateja katika mtandao. Kama umependa hii video, naomba ucomment chini na nitakufanyia kitu ambacho pengine utafurahi sana. Kama wewe una website na unataka niipitie website yako, nikushauri vitu gani ubadilishe katika website yako, naomba ucomment chini. Nani link ya website yako, nitaiangalia website yako, ikisha nitakushauri vitu gani ubadilishe ili uweze kunasa wateja katika nani yako, katika biashara yako. Na kama huna website na utapenda kuwa na website na namna hii, vile vile usisite kucomment chini, nitakushauri vitu gani unaweza ukafanya. Naweza hata nikakupigia simu tukaongea kwenye simu, nikakupa hatua kwa hatua vitu ambavyo unaweza kufanya katika